tunaungana na mwanahabari wetu Chris Thairu ambaye amekuwa akifuatilia matukio ya hii leo kuambatana na uchaguzi uliofanyika hapo jana. Chris, uchaguzi wa Ndungu George Koimburi umeibua tetesi si haba, hasa baada ya kukibwaga kile chama cha Jubilee. Wenyeji wanasemaje kuhusu ushindi wake? Na asante sana Zubeida. Ni shughuli ambayo ilianza zaidi ya masaa 36. Shughuli ambayo ilianza hapo jana majira ya saa 10:02. Kumbuka kwamba hata baada ya vituo vyote kufunguliwa bado kulikuwa na wengine ambao walikuwa wamekesha katika eneo hili. Na sasa hivi chini ya saa moja hivi ndivyo ambapo maafisa wa tume huru ya uchaguzi IEBC wameweza kumtangaza George Koimburi Ndungu kama ndiye mshindi, na kama ndiye ameibuka mshindi katika uchaguzi huu mdogo katika eneo bunge la Juja, na amepata kura 12,157 na amekuwa akifuatwa na mgombeaji wa chama cha Jubilee ambaye ni Susan Waititu ambaye ameweza kupata kura 5,700. Kwa hivyo ni shughuli ambayo imeweza kuchukua muda mrefu. Kumbuka hapo jana shughuli ya kuhesabu kura iliweza kusitishwa na mwenyekiti wa IEBC kuweza kusema kwamba kuna masuala ambayo angetaka kwanza kusuluhisha kabla ya shughuli yenyewe kuendelea, na shughuli yenyewe ilianza tena hii leo asubuhi majira ya saa 3. Kwa hivyo sasa ni mbwembwe na sherehe ambazo wafuasi wa yule mgombeaji wa People's Empowerment Party, chama ambacho kinahusishwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ni ambacho kimeweza kunyakua kiti hiki cha Juja. Lakini cha maana sana Zubeida ni swala ambalo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameweza kuelezea. Ameweza kusikitishwa na jinsi idara ya polisi imeweza kuhusika katika chaguzi hizi ndogo. Kumbuka jana kulikuwa na tetesi kule eneo bunge la Bonchari, wanachama wa ODM wakiweza kuzua kwamba idara ya polisi imeweza kutumika vibaya kuweza kuwatisha wananchi ama wapiga kura. Na vile vile pia hapa jana kulikuwa na hisia kwamba kuna baadhi ya wajumbe kutoka chama cha Jubilee ambao walikuwa napanga na vile vile waliweza kuingia katika ukumbi ule ambapo kura zilikuwa zinakusanywa, zilikuwa zinahesabiwa, na vile vile kuweza kujua ni nani ambaye atakuwa mshindi. Na kumbuka kwamba pia taarifa ya Chebukati ambaye ndio mwenyekiti wa IEBC ileza kusema kwamba ama kumtaja gavana Nyoro ambaye ni gavana wa Kiambu, ikiweza kumsuta kwamba yeye aliweza kuja hapa na vijana na kuzua vurugu. Na hivyo basi ameweza kusema pia ametayari wamemwandikia mkuu wa mashtaka ya umma kuanza uchunguzi ili kubaini mbivu na mbichi na ni nani ambaye aliweza kuleta vurugu hizo ili mkono mrefu wa sheria uweze kuchukuliwa. Na vile vile pia ametoa changamoto hivi tukiendelea mwezi ujao tunatarajia kwamba eneo bunge la Kiamba vile vile litakuwa likijiandaa kufanya uchaguzi baada ya mbunge wao kumpoteza mbunge wao Paul Koinange, na ameweza kuwahimiza ama kuhimiza idara ile ya polisi na vile vile viongozi ambao wanaongoza idara hii kuweza kuhakikisha kwamba wanashikana, wanafanya kazi pamoja na tume hii ya uchaguzi. Swala la kuni anadai kwamba wakati ambapo polisi wameweza kupelekwa katika eneo bunge lolote ambapo kuna uchaguzi unaendelea, wanastahili kuwa chini ya mwenyekiti ama kiongozi wa IEBC ambaye yuko pale, lakini wanastahili kuchukua uamuzi wote ama swala lolote la kuu wao. Wanastahili kufuata jinsi ambavyo wanaelezwa na wale maafisa wa IEBC, na ni changamoto ambayo tutaweza kuangalia jinsi ambavyo itaendelea, kama kuna wale wataweza kushikwa, kushtakiwa na hatimaye kupelekwa kotini. Lakini lamno pia vile vile tutaacha wachanganuzi wa kisiasa wakiendelea kusema ni yapi ambayo wataweza kujiri siku zijazo, ikizingatiwa kuwa eneo bunge hili la Juja liko katika kaunti ya Kiambu na linakaribiana zaidi na eneo bunge la Gatundu Kusini ambapo ni nyumbani kwa kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye vile vile ni Rais Uhuru Kenyatta. Je, hii ina maana gani ambapo chama chake cha Jubilee kimeweza kushindwa katika ngome yake ya kaunti ya Kiambu? Bali tutaachia wanachanganuzi wa kisiasa waweze kuchanganua hayo wakitueleza
kuendelea mbele ni yapi ataweza kuibuka. Lakini wabunge ambao wameweza kuwa hapa wameweza kujipiga kifua kisema kwamba hii ina ishara kuwa wenyeji wa Mlima Kenya wanaweza jichagulia viongozi bila kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa hivyo tuna mali tunaelekea na siku zijazo, hata tukikaribia uchaguzi mkuu 2022, ni masuala ya kisiasa ambayo yanaendelea kuchipuka na yatakuwa muhimu kufuatilia kuona ni jinsi ama ni mwelekeo upi ambayo siasa hizi zitachukua, Zubeida. Naam, bila shaka umeibua masuala nyeti sana. Ni mwanahabari wetu Chris Tairu akiungana nasi kutoka eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, akitupatia tathmini ya kina kuhusu uchaguzi uliofanyika hapo jana. Shukrani sana Chris Tairu kwa tathmini hiyo. Mtazamaji, tukiwa tungalipo katika swala hili, kushindwa